Haleluya hosana. Haleluya hosana. Thank you Jehova. Na asante kwa sababu kuna yaliyoko sawa. Asante huwa ni neno dogo lakini lina nguvu ya kubadilisha kutoka negativity kuja positivity. Gratitude have power to transmute negative to positive. Iko hivyo. Kwa hiyo asante, hata kama kuna ambayo hayako sawa. Kuna ambayo yako sawa, nina pumzi, nina uzima, nina amani. Asante Mungu, hata kama kuna mengine hayako sawa. Leo nina message ambayo nataka kuishare leo. Ninataka kuongea kuhusu jina la Bwana. Na nimekuwa inspired kufanya hivi kutoka kwenye kifungu cha Biblia. Kilichonifanya nikataka kuongelea kuhusu jina la Bwana ni kifungu ambacho kiko kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Misali, kinachosema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Iko hivyo, yani jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia, ambayo ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia, na akishaikimbilia anakuwa salama. Na pia ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu kwenye moja kati ya maneno ya Kristo anasema pia si kila aniitaye Bwana Bwana au aitaye Bwana Bwana ndiye atakaye uona ufalme wa mbingu, bali ni wale watakao yaishi na kuyatenda matendo ya Bwana, kama sikosei. Kwa nini na usanisha hivi vifungu viwili, na kwa nini naona ni muhimu kuongelea kuhusu jina la Bwana, au kwa nini mpaka nasukumwa kuongea kuhusu jina la Bwana? Kwenye moja kati ya research zangu, kwenye moja kati ya upekuzi wangu, kwenye moja katika pitapita zangu huko za kutafuta maarifa, kutafuta yaliyofichwa, kutafuta ukweli, niliwahi kukamwa close to interview. Niliwahi kukutana na interview ya hiyo interview ilikuwa na title ya The Interview with Lucifer, yani ni mtu alikuwa akimfanyia interview Lucifer. Kwa macho ya nyama inaweza kuonekana ni kama video ya kawaida. Ikienda kwenye internet sasa hivi inaenda kwa kasi, yani hata vita ya 3 naamini itaanziaga kwenye internet. Na itaanziaga hivyo maana internet ndio imeshika vichwa vya watu, imeshika mindset za watu. Kwa hiyo kwenye ile interview kwa macho ya nyama inaonekana ni kama interview ya binadamu, yuko anazungumza na mnyama aliyevaa kinyago chenye mapembe anayejionyesha kama Lucifer, lakini message iliyokuwa ikitoka pale ilikuwa inaonyesha behind yule mtu aliyekuwa anafanyiwa ile interview kulikuwa kweli kuna spirit ya Lucifer, au kuna udanganyifu wa Lucifer na jinsi unavyofanya kazi. Nilichokikuta kwenye ile interview, kwenye moja kati ya interview lilizungumziwa kuhusu swala la kwamba kuzimu kwa siku inapokea watu wasiopungua 150,000 wakiwa hawajui who is Jesus. Yani kuzimu, yani kiufupi dunia hii kwa siku inatakiwa au waga inakuaga watu 140,000, watu 150,000 waondoke kwenye dunia lazima kila siku. Kwa ukiona hata tunaishi, ndio maana nimetangulia na asante, kwa sababu kuna yaliyoko sawa, naishi na wewe unaishi unasikiliza hii. Kwa hiyo kuna watu 150,000 leo wameingia kuzimu wakiwa hawamjui Jesus ni nani. Hicho ndo kimenisukuma kuongea kuhusu jina la Bwana. Na kwa nini watu hawamjui Jesus ni nani? Maana ukisema Jesus ni neno ambalo sio geni. When you say Jesus ni neno ambalo sio geni, na ndio maana nitarudi pale pale kwenye maandiko yanavyosema kwamba si kila aniitaye Bwana Bwana atakaye uona au atakaye ingia ufalme wa mbingu.
ni wale wanaoyatenda matendo sawa sawa na Mungu, ni wale ambao wanayaishi yale ambayo Mungu anawataka wayaishi. Kwa nini neno Jesus pia sio geni, na kwa nini watu 150,000 wafe wakiwa hawajui Jesus ni nani? Ni kwa sababu kuna udanganyifu uliopo kuhusu jina la Bwana ambao hii dunia imeushika. Iko hivyo. Mimi nimewahi kuisoma dini, nimewahi kuwa mwanafunzi wa dini, nimesoma na nimekulia ni kwenye mazingira ya kidini, nimepata mpaka kipaimara, nimesoma miaka 2. Nakumbuka mpaka siku ya kuhitimu mimi ndo niliyekuwa kiongozi wa wale ambao walikuwa wanahitimu. Mimi ndo nilikuwa kama msemaji wa wale ambao walikuwa wanahitimu, na sikujichagua, nilichaguliwaga. Nilishika mic nakumbuka mbele ya kanisa kubwa, waumini zaidi ya 500, kuwawakilisha wenzangu. Lakini kwenye yale yote sikuwahi kupewa ufafanuzi kuhusu jina la Bwana, na ndio kitu pekee ambacho wanadamu wanaoishi kwenye dunia ya tatu wamebakiza cha kuwaokoa. Maana sisi tumepewa jina. Iko hivyo. Yeyote yule ambaye unaamini katika mamlaka za Biblia, ni tumepewa jina. Ukiliita hilo jina, yani ukiliita hilo jina kuna nguvu zinakuja kupitia hilo jina. Yani hilo jina, uwepo unaokuja na hilo jina. Maana kinachofanya kazi sio kuita hilo jina, kinachofanya kazi ni uwepo unaokuja likiitwa hilo jina. Na ukienda kwenye hii dunia kuna namna tumetengenezewa ya kuliita hilo jina. Nitagoa deeper on that. Miaka 5,000 iliyopita, according to my research, neno J lilikuwaga hali exist. Iko hivyo. Yani kabla ya lugha ambayo tunaitumia kama Kiingereza, ni matengenezo ambayo yalitengenezwa na ilikuwa ni kama process mpaka kuja kufikia Kiingereza. Kabla Biblia kuja kwenye lugha ya Kiingereza, iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, na iliandikwa miaka mingi. Unatakiwa ujue hata dunia tuliopo si mwaka 2020 na si mwaka 2030, na dunia iko hapa mabilioni ya miaka. Kwa kuna udanganyifu mwingi ambao unaendelea. Kwa hiyo neno J lilikuwaga ali exist. Neno J limekuja kuexist kilipo exist Kigiriki. Maana J imetoka kwenye Kigiriki. Yani kabla maneno ya Kigiriki hayajulikana yapo, ilikuwaga hakuna neno J. Iko hivyo. Kwa hiyo jina kama ilikuwa ni kwenye ile J, maana kwenye Biblia kuna neno limeandikwa Yehova na kuna watu wanaita Jehova. Si vibaya kuita hivyo, lakini neno J kabla ya kuwepo J ilikuwa ni Y. Neno Y, Yehova badala ya Jehova. Yani ilikuwa natakiwa aitwe Yesus. Lakini jina ambalo lilikuwepo kwenye wakati wa lugha ya Kiebrania, au jina ambalo lilijulikana hata ambalo alikuwa akiitwa Kristo wakati halisi aliyokuwepo, lilikuwa ni Yeshua, Yahusha, Yehoshua. Iko hivyo. Lilivyo translatiwa kuja kwenye Kigiriki likaekewa neno J. Kuja kwenye Kiingereza, hii itoke kwenye Kiingereza lije kwenye lugha zote. Maana baada ya Kiingereza ndo zinakuja lugha zingine. Kiingereza ni kama lugha kuu inayo connect dunia, kama sikosei, according to my research. Maana ninachokisema mimi sio lazima mwingine akifuate au kiamini. Najaribu kuelezea ni kwa nini kuna upotoshaji kuhusu jina la Bwana, na ni kwa sababu kuna uwepo kwenye kulijua jina la kweli. Iko hivyo. Jina la kweli la Yesu ni Yeshua. Mimi nimesoma dini mpaka nahitimu, sikuwahi kusikia yeyote akiita Yeshua, Yahusha, Yehoshua. Hatukuwahi kufundishwa kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanasoma dini, wanafanya vyote, lakini kwa kutokujua Yesu ni nani, au Yesu ni nini, au Yeshua ni nani,
wanapokelewa na malango ya kuzimu. Maana ukishamjua ukamuita, maana tumepewa jina, ukishamjua ukamuita na ukajua na uweza kwenye maisha yako hayapotei, utawekwa uzimani tu. Hatima yako haitakuwa kuzimu. Hata kama unajisi unapitia kuzimu wakati huu, pengine uko njiani kuelekea uzimani, ukilijua hilo jina ni Yeshua, Yahusha, Yehoshua, Yahwe, Yahu, Yehova. Kabla ya translation kulikuwaga hakuna neno J, iko hivyo. Kwa hiyo naamini yeyote yule ambaye unamtafuta Mungu au unatafuta kweli, ukikutana na haya yatakuwa ni kama clarity kwako. Kwa mwingine ni upuuzi, na haya yapo kwa kila mtu. Na nasema hivi kwa sababu najua kuna kila namna ya watu, na hii kitu itaenda worldwide. Iko hivyo. In the name of Yeshua, Ashe, over.